Mungu anapoona unatoa fungu la 10 kwa uaminifu kanisani. Kanisani kwenye madhabahu ambayo Mungu ameiweka chini ya mtumishi wake. Unapotoa zaka na dhabihu kwa uongozi wa Mungu kutoka rohoni, nataka nikwambie ufahamu wako wa rohoni utafunguka. Maana unampa Mungu aliye roho. Na kanisa la roho halitatukanwa, maana Roho Mtakatifu atatamia kanisa.